ninashukuru sana chama changu cha Mapinduzi CCM na hasa uongozi wa kata yangu ya Kidegembye, ngazi ya taifa, mkoa, wilaya kwa kuniamini kuwa diwani wa kata ya Kidegembye. Lakini pia naishukuru sana kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM taifa chini ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye pia alinipa na kunipendekeza jina langu kuwa mgombea na hatimaye kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Njombe kwa kipindi cha mwaka 2025-2030 kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kwenu nyote viongozi ninawashukuru sana. Lakini pia naomba kuwashukuru wananchi wangu wa kata ya Kidegembye kwa kunichagua kwa kishindo kuwa diwani wa kata hii ya Kidegembye, kwani wameonyesha imani kubwa kwangu, nami naahidi kuwatumikia utumishi uliotukuka. Nawashukuru pia familia yangu kwa sala na kuendelea kuniunga mkono katika majukumu yangu haya. Hakika hamjaniacha wala kunipungukia. Kwa naishukuru sana familia yangu. Lakini aidha, kwa uzito wa pekee naomba kutoa shukrani zangu za dhati kwa waheshimiwa madiwani wote kwa imani mlionipa ili niweze kuwa mwenyekiti wa baraza hili la madiwani. Nawashukuru sana. Waheshimiwa viongozi na waheshimiwa madiwani, ahadi yangu kwenu ni kwamba baraza hili tutaliongoza pamoja. Mimi mmenipa dhamana ya kukaa hapa mbele kama mwenyekiti wenu wa halmashauri, lakini haina maana kwamba mimi nina akili kuliko ninyi wenzangu. Haina maana kwamba mimi nina akili kuliko ninyi wenzangu. Kwa hiyo mimi nasema hapana. Ninaamini nafasi hii ya mwenyekiti angeweza kuwa mtu yeyote miongoni mwetu, kwani tuna sifa zinazofanana na kushabihiana. Lakini kwa wakati huu imewapendeza ninyi waheshimiwa madiwani, lakini imempendeza Mungu kwamba mimi Israel Fenson Mwada niwe kiongozi katika baraza hili. Nawashukuru sana kwa moyo wenu wa upendo na kwa imani yenu kwangu. Mimi ni nani? Ninawashukuru sana. Naomba kuhakikishia waheshimiwa madiwani kwamba kama ambavyo mtangulizi wangu Mheshimiwa Valentino Aida Nyong'oro alijifundisha kutenda haki, kufanya kazi kwa bidii na kuimarisha umoja wa baraza hili na kuwaunganisha watumishi, mimi sitakuwa kikwazo katika kujenga umoja huo miongoni mwetu. Nitatenda haki kwa kila diwani, wananchi na kila mtumishi kwa mujibu wa kanuni, taratibu na sheria tulizojiwekea. Mimi nitakuwa daraja la kuunganisha watu na sio kuwagawa. Na nitakuwa tayari kusikiliza, nitakuwa tayari kushauriwa, na nitakuwa tayari kupokea ushauri unaofaa kwa maslahi mapana ya halmashauri yetu. Na kila jambo litaamuliwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu tulizojiwekea sisi wenyewe. Kwa hiyo niwahakikishie waheshimiwa madiwani, mimi kama mwenyekiti sina utaratibu mpya. Utaratibu ni huo wa kufuata taratibu ambazo sisi na kanuni tumejiwekea sisi wenyewe. Lengo letu ni kuwahudumia wananchi na kuhakikisha huduma stahiki zinawafikia kwa wakati na kuhakikisha wananchi wetu wanakuwa na tabasamu wakati wote na sio malalamiko. Katika hili nitahakikisha kila mmoja wetu anatekeleza majukumu yake ili kutimiza malengo tuliyojiwekea kwa maslahi mapana ya wananchi tunaowahudumia. Lakini pia nitahakikisha nasimamia maslahi ya wote, hasa kwa waheshimiwa madiwani, kwa wakati na kwa haki. Tutahakikisha watumishi wote wanafanya kazi zao bila bughudha kwa mujibu wa mikataba na viapo vyao vya kazi vya ajira. Tutahakikisha watumishi wote wakubwa na wadogo na wale wanaojitolea wanafanya kazi zao kwa uhuru katika halmashauri yetu. Tutatoa ushirikiano wa kutosha kwa mamlaka zetu zote, zikiwemo zile za serikali ambazo ni TARURA,
RUWASA, REA, TANESCO, TANROADS, TAKUKURU, TRA na taasisi nyingine ambazo sijazitaja hapa. Lakini kwa umuhimu wa pekee, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Na bila kuacha chama chetu cha Mapinduzi chenye ilani inayotekelezwa na ambacho kimeunda serikali ili kiweze kuwahudumia wananchi wetu. Aidha, natoa wito kwa waheshimiwa madiwani wenzangu kwamba sasa nchi nzima uchaguzi umekwisha. Huu ni muda wa kufanya kazi. Huu ni muda wa kufanya kazi za wananchi. Wananchi wenzetu wanatusubiri na wanasubiri maendeleo na wanasubiri utekelezaji wa ahadi za chama chetu. Ni wajibu wetu kujituma, kufanya kazi kwa bidii na kusikiliza kero za wananchi na kuzitafutia na kuzitatua ili malengo ya chama chetu na malengo ya Mheshimiwa Rais wetu na malengo ya mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuwatumikia Watanzania yaweze kutimia. Lakini pia nawakumbusha waheshimiwa madiwani wenzangu kwamba pia pamoja na majukumu mengi tulionayo ya kuwatumikia wananchi, tusisahau kazi zetu binafsi ili vitupe vipato halali, tuendelee kufanya kazi, tuwe mfano bora kwa jamii na wananchi tunaowaongoza. Kazi na utu, tunasonga mbele. Na hapa Waswahili waliwahi kusema kazi ni kipimo pia cha utu. Waheshimiwa viongozi na waheshimiwa madiwani wenzangu, ofisi yenu ya mwenyekiti itakuwa wazi muda wote kwa ajili ya ushauri na kupokea kero mbalimbali za wananchi na watumishi. Napenda kusisitiza kwamba nitatenda haki kwa kila mtu kwa sababu mheshimiwa diwani hapa, kwa sababu kila mheshimiwa diwani hapa ana haki sawa na mwingine. Hata watumishi pia wanayo haki ya kufika na kusikilizwa kwenye ofisi ya mwenyekiti pamoja na wananchi wote wa halmashauri ya wilaya Njombe ya jimbo letu la Lupembe. Muhimu, naomba kutumia nafasi hii kumpongeza na kumshukuru sana mwenyekiti wetu mstaafu Mheshimiwa Valentino Aida Gihongori kwa utumishi wake uliotukuka. Mheshimiwa mwenyekiti Valentino Aida Gihongori, mwenyekiti wetu mstaafu, amefanya kazi kwa miaka 10 mfululizo. Katika kipindi chake mazuri na makubwa mengi yamefanyika na sote ni mashahidi. Mapato ya halmashauri yameongezeka sana, miradi ya maendeleo imetekelezwa, lakini zaidi sana umoja na utulivu katika halmashauri yetu umekuwa wa kupigiwa mfano mkoa mzima wa Njombe. Nataka kuchukua nafasi hii kuwahakikishia mimi nitaendelea kuchota uzoefu wake, usala, ili halmashauri yetu iweze kusonga mbele. Napenda pia kumpongeza sana mkurugenzi wetu wa halmashauri, ndugu yetu Christopher Alois Sanga, kwa usimamizi mzuri wa halmashauri yetu. Na kipekee nampongeza yeye mkurugenzi, wakuu wa division na vitengo, CMT na watumishi wote kwa ujumla kwa kusimamia na kutekeleza majukumu yote ya halmashauri katika kipindi chote ambacho baraza hili lilikuwa limevunjwa. Kwa niaba ya waheshimiwa madiwani, kwa niaba ya waheshimiwa madiwani wenzangu, kwa niaba ya waheshimiwa madiwani wenzangu, naomba kuwashukuru sana watumishi wote kwa kazi kubwa na nzuri ambayo tumefanya. Ahadi yangu kwenu mimi na wenzangu ni kwamba tutaendelea kuwapa ushirikiano wa kutosha ili kutekeleza majukumu yenu vizuri, kwani kila mmoja wetu hapa lengo lake kubwa ni kuwahudumia wananchi wa halmashauri ya Njombe DC ambayo iko jimbo la Lupembe na kuleta maendeleo na kutoa matokeo yanayopimika. Lengo letu ni hilo. Hakuna mtu amekuja hapa kwa sababu ya jambo nyingine. Tuko hapa kwa sababu tunatamani kuhudumia wananchi wetu. Tunaomba pia muendelee kutupa ushauri wenu mtaalamu ili tujenge halmashauri yetu. Sisi kama baraza la madiwani hatutakuwa kikwazo kwa watumishi katika kutekeleza wajibu wenu. Aidha itakuwa ni wajibu wangu kama mwenyekiti na waheshimiwa madiwani wenzangu kuhakikisha kuwa mnafanya kazi zenu kwa uhuru, kwa kutumia taaluma na ujuzi wenu, kuhakikisha kwamba mnapata motisha
wale wanaostahili kwa wakati, kupanda madaraja kwa mujibu wa sheria, kuwawekea mazingira mazuri ya kazi na kulinda ajira zenu. Nataka kuhakikishia watumishi wote kuwa mimi ni mtumishi mwenzenu. Mnishauri kwa taaluma zenu, nami nitakuwa tayari kupokea ushauri wenu wakati wote. Mwisho, naomba niseme kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kabisa, naomba nikushukuru sana Mheshimiwa Mbunge, na kushukuru sana kwa malezi ulionipa na kunifundisha katika mengi, na kwa muda wa miaka yote mitano ambao tumefanya kazi, mimi nikiwa kama katibu wa Bunge wa Jamhuri ya Kenya. Nina uzoefu wa kutosha wa kuweza kuwahudumia wananchi wa halmashauri hii kwa akili zangu, weledi na maarifa yangu yote, huku nikimtanguliza Mungu. Mheshimiwa Mbunge, tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana. Mimi kwa niaba ya waheshimiwa madiwani wenzangu, tunakushukuru kwa nasaha pia ulizotupa hapa. Tunakupongeza pia kwa moyo wako wa upendo kwetu sisi waheshimiwa madiwani, na hulka yako ya kujishusha licha ya cheo chako ulichonacho, lakini bado sisi kama waheshimiwa madiwani tunakumbuka wema uliotutendea wakati tunaanza mchakato wa uchaguzi. Na kila mheshimiwa diwani hapa alipewa fedha ya mafuta kwa ajili ya kampeni na mheshimiwa mbunge wetu. Lakini pamoja na fedha ya kampeni ambayo mheshimiwa mbunge ulitupa, lakini ulitoa vyombo vya matangazo na ulipita kwenye kila kata ya mheshimiwa diwani aliyoko hapa kutunadi na kutusemea. Na hatimaye leo tumeibuka tukiwa washindi kwenye kata zetu. Kwa sisi, mimi kwa niaba ya waheshimiwa madiwani wenzangu nachukua nafasi hii kukushukuru mheshimiwa mbunge, na ninaomba kwa kweli moyo huo ulionao uendelee. Lakini pia tutakuwa tayari sisi kupokea ushauri wako wakati wote. Na mimi kama mheshimiwa mwenyekiti tegemea sana ushauri wako, na waheshimiwa madiwani wenzangu wanategemea ushauri wako. Lakini na sisi kama baraza la madiwani tutakuwa na wajibu wa kumshauri mheshimiwa mbunge ili tujenge Njombe DC yetu na jimbo la Mpembe. Sisi wote tuahidi kukunga mkono katika kuwatumikia wananchi wa jimbo la Mpembe, na tunaahidi kuendelea kuunga mkono rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ili atekeleze majukumu yake vizuri kwa taifa letu. Nyote mheshimiwa mbunge na mheshimiwa rais tunawaombea afya njema sana. Sisi madiwani kamwe hatutakuwa kikwazo katika kutimiza wajibu wa kwa wananchi. Hatutakuwa kikwazo katika kutimiza wajibu wako kwa wananchi. Tutakuunga mkono 100%. Tutakushauri panapobidi kushauri, na sisi tutakuwa tayari kupokea ushauri pale ambapo kutoka kwako pale ambapo utakuwa umeona ushauri. Tunayo imani kubwa na moja wetu wa halmashauri, na kwamba halmashauri yetu kwa umoja wetu itasonga mbele. Natoa pia shukrani zangu kwa viongozi wetu wa chama mkoa na serikali, kwa wilaya na viongozi wote ambao hapa mmetoa nasaha zenu. Sisi na mimi kwa niaba ya waheshimiwa madiwani wenzangu tunaahidi kufanyia kazi nasaha na maelekezo yenu yote mliotupa, yale mtakayoendelea kutoa kwa siku za usoni na yale ambayo mtaendelea kutoa siku za usoni. Sisi kama waheshimiwa diwani tutaendelea kuyapokea, kuyapima ili tujenge halmashauri yetu. Baada ya kusema haya,